Mimi nataka niwaeleze ya kwamba rais amefika hapa kwa mwaliko wa Governor Ongwae. Na tumekuja hapa kwa sababu tulikubaliana ya kwamba serikali tutakayounda ni ya kusema na kutenda. Ni kweli ama si kweli? Kuna kazi rais anakuja kuanzisha hapa. Tulikubaliana Cancer Center. Tulikubaliana mambo mengine mengi ambayo viongozi wenu wamesema na rais amejibu. Ya muhimu ni kwamba mbali na siasa, sisi wote sasa tumekubaliana hatutaki tena siasa ya ugomvi na chuki na fitina na ukabila. Tumesema sisi wote tutaungana kama watu wa nchi moja wanaoabudu Mungu mmoja, ndio tuweze kushughulikia mahitaji yenu ya maendeleo ya kupeleka Kenya mbele. Jameni, mnakubaliana na sisi kwa kwamba tuungane? Wangapi wanasema tuungane, tutembee pamoja?